chigoso ri chichi secondary asekere ngo kya nationals ni ngoso achire ni go chigoso ri tukoria kane rero abo ase skuru ya baiseke ya St Joseph baba bako abanyankongo aba basketball na boygo kurwa ensemo yenkoyo etimu ya musingu na highway chiana chira etikiti yoko gosoria ase finali iri tukoria ankyo na boygo ase ensemo ya wanyaruka iskuru ya Butere na Nyakach chenyorira libaga ase finali chifinali echo niko chira gosoriwe ankyo ase getikia gusi stadium unakotomanya Franklin Mayunga. Nigo rekali tukurekane ase chikosori chisikonari chia nationals. Echeo chikosori guwa ime county ya Kisii. Chikosori aho nigo chikosori guwa ase ABT. Ebyo bile ABT bia Cardinal Tunga. Kisii School amanagusi stadium. Ase chinko chikosori guwa kune sema yaba mura. Ego sori gatie timi ya highway na Kirangari. Yera chikori bile ya sayamo. Oigo enkoyo gatie timi ya St. Joseph's iyo makante muna jobo. Yera makari chikori bile ya sibele. Eko sora ni timi ya msingu. Kurende timi ya msingu henyoro wewech penalty sano. Ase nye. Naweza sema mechi imekuwa mzuri, semifinals against Kirangari wamekuwa ni timu nzuri. Timu imeshikana, wanacheza vizuri, they're playing as a team, they're playing good football. Wametupatia some run for our preparation. Kila mtu amekuja hapa, amekuja kutafuta ubingwa wa nationals, na tunashukuru ati kwa maana tayari sisi tushakanyaga mgu moja, at least kwa finals. Paiko, apa tutorili hawe timu ya msingu. Niko, bago kera, pakosori ya kwa pakosori ya buo. Na paiko, kwenye kebuna. Niko, parige timu tu ase finali. Yue reditukuri ya mambia. Asiparache kwenye sire timu hii ya msingu. Ere kwenye kebuna, niko babu hile kombe kio. Timu ya msingu, Scorpion. Scorpion ya komo piromu ya, na ande ya abu kata motivese nyele igoro. Na kiagara ya abu nyorobo buibugarero. Na ako kresana kuligiri umo pira wana wa msingu wa waka. Ande nko basabira baira ya kombe. Nchebuna alisha bikiri ya msingu. I'm a happy fan. Ningo kiri no kere ungo kimo pira ava mura wa bonsi waru kichiti mchonsibere. Na ningo wakana mbu ya muna wase coaches na wali ya bonsi ya bakio ngoyo. Wali ya bikiri na iga kwenye kia na etimu ya buire. Omwarikia abu etimu ya msingu. Nigo ako kera wa bakore ubu ya abu etimu yo. Nabo igo uwetuma ase etimu yo. Unyakiri etimu ya St. Joseph's buya. Ase okosore ngoyo ngongu. Kurende maga ya kusua ase penalty. Wanyara kwa babako nyora obo buyo buo. Game imekuwa ngumu. St. Joseph's are good. They're a good team. Lakini pia si tuko wazuri. Game ilitoka 2-2, tukaenda penalties. Si tuko kwa washindi wa 5-4. Nataka kushukuru tu Mungu because sometimes penalties haina mshindi. You can be a good team and you lose. So nakushukuru tu Mungu tukaenda finali, tuenda roho juu. Tukijipanga bila tutapambana na hiyo finals. Wewe ukurensema ya Nyaruka. Inkoyo kati ya timu ya Nyakach ama na St. Joseph's. Yera ase timu ya Nyakach senyaro wewe gore masenoti. Wewe kombani ye kurwa ni timu ya Butere Girls. Chigori sato asebere. Eye maega ye timu ya Butere Girls. Kurwa e comeback ye chigori bera senoti. Na kanyaro wewe wo we chigori sato ase ibere. Chitimu chibwa itiradi bagareo chikosara image finali. Hecheo chila chikosara guwa litukurea nkyo imegeti kakakusi stadium. Asensema ya umra nige nkoyera chikosara guwa kati etimia highway hama na msingu. Wego asensema ya chinyaruka nkoyera kati etimia Nyakach ama na etimia Butere. Ase nkoyera chikorigi etimu yera chikokora li bagareo tuto nili ya kane. Ase mina nebio. Asensema ya umra nigo nkoyera chikosara guwa kati etimia Kirangari ama na Jobo. Wego kura asensema ya chinyaruka era chikosara guwa kati etimia Kombani ama na St. Joseph's. Waigo ase chikosori ya basketball niko chikero mwero litukulea lero. Ase etimu ya St. Joseph's ya rigo kwa wanyangongo wike mina nikyo. Ase wanyikure timu ya Butere Girls. Chipointi kumine sato ase ikumina ibere. Kureta chikosori ni nche Franklin Mayunga.